Ni wakati gani poa ya kupiga romance, ya kuweka mtu wako akuwe in the mood, akuwe ako wet, akuwe ako honi, akuwe ako steady, ako erected ile noma, ndio muweze kupigana kweni. Romancing haina timing, na romance ile tamu, romance ile fiti ni kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali ufinye hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell. Na mazee, usiwatch hii video hadi mwisho na haujafinya hiyo like. Na kama uko na swali, kindly andika pale kwa comment section. Juu hizo comments zenu ninaweza nikageuza moja wapo ikawa content next. Romancing has no timing. Itakuwa vizuri sana kama utaanza kumromance mtu wako psychologically, emotionally, before ikuje physically. The reason to why nasema hivi, unapata kuna wale wanawake ama wanaume ambao wana take time before wakwe aroused. Now, when umemfikia ule mtu wako na unaanza romancing immediately, inakuwa challenge. Take an example. Ulikuwa umekosana na mtu wako, amekuwa out of the mood. She or he is not in the mood. Now, you want to turn this person on before muingie kuchapana kuni. You see, according to him or her, mentally, bado akona ile kukasirika. And the moment somebody has something different apart from romance, anakuwa switched off. What will you do to turn on this person? Ulikuwa umemkosea? Now you want to turn him on or her. You have to start like a day prayer or hours before, so that huyo mtu aanze kuswitch from angry, from disappointment to happiness, to joy, to being emotionally attached to you, because she was or he was emotionally disconnected from you. So tuseme kwa mfano, unataka kupigana kuni leo jioni. Unafaa ulianza jana ama ulianza asubuhi kumtumia text, kumromance through calls, WhatsApp, mambo ambayo yanamturn on, mambo ambayo yanamfanya mwenzako ana feel ako wanted, ana feel ako appreciated. Things that ulikuwa unamuongelesha akiwa ako happy. Unaweza mbaia ice cream, unaweza mpeleka out, unaweza mfanyia yale mambo mazuri ambayo yanamturn on. That is a way of romancing. You do not have to be physical romancing ndio ukue umefikisha ile time sasa ya kwanza kuromance. Romancing inaanza ama taisiati inaanza. Romancing can be done anytime, anywhere, whether mentally, physically, emotionally, hata kumuongelesha tu ule mtu wako umekana ye. Ukiwa unamuongelesha mambo ya mapenzi, ikiwa unafanya yale mambo ambayo yanamfurahisha, that is a way of romancing your partner. Kunukia poa, kungara fiti, kumuongelesha vizuri, kumushika mkono, kumugusa mwili wake.
kumfanyia hairstyle ambayo anataka. Kumba yangoda. Mambo madogo madogo tu haya. Some things that we sometimes you overlook them. Unaona ka kitu kako pale hata nikimbaia itamsa. Kumbe hiyo ndio inamtana on. Sasa hata nikimpeleka out. Kumbe hiyo ndio yeye alikuwa anataka. And you do not ask, you do not need to ask ati nikufanye. Sometimes surprise your partner. Msurprise, mwambie, hey, nataka tuende out. Prepare yourself, we are going out. Umempata amenuna kwa nyumba, hey, prepare yourself, we are going out. Then, boom, unampeleka out, anafurahia, anajibamba. Umekasirikiana the whole day, alafu unarudi jioni, wewe ndio huyo unaanza kumdara, atakurusha mkono uko ama kuachia malazi aondoke. Alafu wewe huyo uanze kulalamika, kwani udemu nini, kwani uja mambo na nanifanya hivi. And maybe ulikuwa umemkasirisha, ulikuwa ameboeka na wewe. So you need to learn to read your partner's moods. Na unafaa ukue una realize ama unajua ikiwa umemkosea mtu wako ni vipi ambavyo unaweza kumtana au ni vipi ambavyo unaweza kumrudisha kama ulikuwa umemkosea. I understand kuna wale partners ambao wakikosana kudinyana ndio inarudisha ile mahusiano, but what will happen after umesha chapana kuni? You need to continue romancing your partner so that akili yake ikuwe iko pale, ndio a realize ama akurecognize ama alete ile emotions zake zikrudi kukua connected na wewe. You know, sex huwa inafanya mambo mengi sana. It reconciles partners. It makes people come together. It makes somebody fall deeply in love. It confuses people. It makes somebody look stupid. It makes somebody, yani mtu anakuwa wasimu ile design yenye, no matter what you tell him or her, you can never change their mind from that person. Now, what will happen after kuchapana kuni, after umemwaga? That's what you're supposed to ask yourself, because kuna wale ambao huwa wanakuwa wakitumia wenzao kama akona stress. Hapo ndio mali anatolea stress zake. Akishatoa stress, boom, ameshawachana na wewe. Isikuwe tu ati wewe ndio kutolewa stress alafu baadaye mnaachana. You have to continue. Hata akiwa kuna furaha, mnakula hiyo furaha pamoja. Akiwa kuna shida, mnakula hiyo shida pamoja. Akiwa kuna pressure, mnatoa hiyo pressure kwa pamoja. So you have to keep romancing yourselves mentally, physically, emotionally, even hizo zingine zote. So romancing has no timing. Romancing has no day. Romancing is done everywhere, anytime, any day. And it's good to start your romance as early as yesterday. Leo unataka kudinya mtu wako, anza kumromance jana asubuhi, na mambo itakuwa poa. I hope message yangu iko very clear and very deep. See you in my next video. Tunapiga kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?